kitabu kimoja cha Hosea, kwa wale ambao tulikuwepo Ijumaa, nianzie hapa. Hosea 4:6. Hosea 4:6. Kwa wale mliokwisha kufika, Hosea 4:6. Nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa. Mstari wa 6, ndio. Kwa wewe umeyakataa maarifa. Mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu. Mimi nitawasahau mpaka na watoto wako. Mungu, nibariki neno lako katika jina lako Kristo, tufundishe, utuelimishe katika uweza wako. Amen. Kila ninaposimama napenda sana kuzungumza kauli ambayo Mungu amenipa ya kutembea nayo ndani ya mwaka. Habari ya matengenezo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Amen. Tukiwa tunashikiliwa na andiko la Matendo 7 ile mstari wa 22 unaosema Musa kafundishwa hekima yote. Amen. Ya nini? Ya Wamisri. Kwamba tunapotaka kufika sehemu, lazima tukubali kutoka sehemu kwenda sehemu kwa kuelimishwa, kwa kufundishwa. Nataka nikuambie, kuna wakati mwanadamu kunahitajika elimu ifanye kazi. Lakini kuna wakati mwanadamu kunahitajika maarifa yawepo kwenye maisha yako. Jamani, niwasaidie sana. Hekima na maarifa ni nje na elimu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu atuhurumie. Kuna wakati kutahitajika elimu yako, na wengi sana leo kuna elimu ya diploma, degree na nini kulingana na taaluma uliyosomea. Lakini tukirudi kwenye maisha ya familia yenu, wale wanafamilia wanafaidika nini na elimu ambayo umesomea? Ndio maana tunatafuta uwe na maarifa ama hekima ya Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Maarifa ndio yatakusaidia ufanye jambo ambalo hata yule kwenye ukoo wenu, hata yule kwenye jamii ajisikie ni vizuri kuwa na wewe katika maisha ya uhai wake. Halo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Tunaposema Mungu tutengeneze, tunapoachia mioyo yetu wazi tutengeneze, lazima tufikirie kitu gani ambacho tumekifanya na kitu gani ambacho maishani mwangu sijawahi kufanya. Halo. Na kingine umekifanya lakini sipoeleki kama ambavyo ulipata ufanya. Na ndio maana leo hii watu wengi sana wanasimama wanasema, wazee wengi sana leo hii wana maneno yaani mtu ambaye amevuka nika fulani kulingana, hajalishi ni mzee, lakini tu kwamba size na eneo ambalo wangefanya fulani ama fulani, lakini ukiangalia yeye alichezea ile nafasi. Sasa alipoenda akaanza kuijutia, amerudi anaanza kusema ningelikuwa ni mimi. Unanielewa? Au Mungu angenipa nafasi ya kurudi kidogo tu kwenye maisha, kwenye mjia fulani, ningefanya 1, 2, 3, lakini unapengine hapa nimesema kwamba hivi muda hausubiri mtu. Ndio maana nasema hii saa niliyoivaa hapa, hii saa inaweza ikawa mafanikio ya maisha yangu kiroho aidha kimwili. Katika vitu vyote kimwili na kiroho vinaweza hii saa ikanifanya nikawa na umaana wa kuwepo duniani au kutokuwepo duniani. Saa hii ninaitumia je, ninaivaa kama burudani au ninaivaa kama pambo au ninaivaa kama urembo ili nisaidie kuonekana nimevaa saa?
na shemasi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ninaomba unisikilize kwa makini sana. Ninaomba unisikilize kwa makini sana. Tunasema kuna namba moja nimesema, muda hausubiri mtu. Na ndio maana leo hii tuna wadau wanasema Mungu angenipa nafasi kidogo kakusimama nitaendelea na hizi siku. Na leo hii watu wa Mungu, ngoja niwaambie kwamba hivi tunashindwa hata kuzungumza miaka yetu, kwa sababu kuna watu wengine anatamani kuwa na miaka mingi ili aheshimike. Unanielewa? Na kuna watu hapa unakatana kumwamkia mwingine shikamoo kwa sababu unatamani. Mungu atusaidie sana. Bwana tuhurumie. Yaani anatamani aonekane na miaka 40, anatamani awe na miaka 50. Anatamani awe na miaka, lakini mwingine ana uwezo wa kukaa chini. Ninafikia miaka 30 duniani, lakini matokeo ya uwepo wake duniani hapishani na mwenye miaka 0 duniani. Naomba unielewe. Yaani kuwa na miaka mingi duniani, utafakari umefanya nini kwa Mungu wako cha kwanza. Cha pili, umefanya nini cha kufika hata wadau wakasema una maana ya kuwepo duniani. Una miaka 30 sana. Una kitu chochote hata kama ukiugua leo cha kukusaidia au ponda mali kufa kwani. Halo. Kuna Mtanzania ananielewa sasa? Kuna mtu ananisikiliza? Amen. Je, una nini? Umefikisha miaka 35. Umefikisha miaka 40. Je, una kitu gani kinachoweza kuendana na viwango vya miaka 40 kuwepo ulimwenguni? Wengi wanasema, mimi sasa hivi napasua, leo huwezi kabisa. Niamkie. Yaani yeye anajua kuwa na miaka mingi heshima yake ilishikamoo. Wenzao wanapambana, nina miaka 20, nitakapofikisha miaka 21, nitakapokamilisha, nimepanga malengo, nimefikia viwango fulani vya kumtolea Mungu sadaka za viwango vya kwenda kwenye ibada pasipo kuniania. Wenzao watasema kwamba nitakapofikisha miaka 21, niwe na viwango vya kumtolea Mungu sadaka isiyopungua kiwango fulani. Mimi na kiwango cha kuwahudumia wazazi wangu kwa namna moja na nyingine. Una miaka 30 bado naomba matumizi kwa wazazi. Halo. Bwana tuhurumie sana. Amina. Umefanya nini? Najua mimi wanapenda sana utafiti. Ninashindwa kuelewa kwa nini Mungu ananipa siri, ananipa nini hiki cha kuwa na tafakari sana. Nikamwambia Jumaa kwamba nafikiria sana. Siku moja nilikuwa natoka Mwanza baada ya kumalizika lile daraja. Nilipoenda kwa gari, nikapiga mahesabu dakika ngapi tumetumia kuvuka daraja, lakini kipindi tunapita kwa feri niliangalia tulikuwa dakika kadhaa, nikaangalia dakika 40 mpaka 45 ndio tunavuka kivuko, maana feri inaenda mpaka inapotea. Lakini leo hii hapo kuna watu waliofanya yale, leo tunavuka kwa dakika ngapi? Dakika 5. Sasa kwani aliyefanya kujenga ile daraja alikuwa ni Mungu? Na waswali ilikuwa ni Mungu? Ni wanani? Ni akili ya wanadamu. Maana yake akili yao wameshughulisha, sio unaelewa? Wameshughulisha kwa ajili ya kutengeneza kitu ambacho mmoja Mtanzania ambaye kama mimi akifika pale apige picha ashangae. Mmoja naye akanipa akili moja nilishindwa kumuelewa. Akasema ukijenga nyumba ukamaliza nyumba yako usione hata watu wanakuja kupiga